Rais Xi Jinping wa China amekutana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Bwana Antony Blinken, mjini Beijing, na kuwa ofisa wa ngazi ya juu zaidi wa Marekani kutembelea China tangu Rais Joe Biden aingie madarakani. Kwenye ziara yake ya siku mbili nchini China, Bwana Blinken amefanya mazungumzo na maofisa wa ngazi ya juu ya serikali ya China na baadaye amekutana na Rais Xi Jinping. Kwenye mazungumzo yao katika jumba la mikutano ya umma, Rais Xi alibainisha kuwa dunia inaendelea na nyakati zinabadilika, na kwa ujumla dunia inahitaji uhusiano tulivu wa China na Marekani. Rais Xi amesema dunia ni kubwa, inatosha kushughulikia maendeleo husika na ustawi wa pamoja wa China na Marekani. Amesema wa China kama tu wa Marekani ni watu wenye heshima, wanaojiamini na wanaojitegemea, na wote wana haki ya kutafuta maisha bora. Amesisitiza kuwa maslahi ya pamoja ya nchi hizo mbili yanapaswa kudhaminiwa na mafanikio yao ni fursa na sio kutishana. Bwana Blinken na yeye amewasilisha salamu za Rais Joe Biden kwa Rais Xi Jinping, akisema kwamba Rais Biden anaamini Marekani na China zina wajibu wa kusimamia uhusiano wao kwa maslahi ya Marekani, China na dunia. Ameongeza kuwa Marekani imeazimia kurejea kwenye ajenda iliyowekwa na marais hao wawili walipokutana huko mjini Bali, na pia inakumbuka ahadi zote zilizotolewa na Rais Biden, yaani kutokuwa na vita vipya baridi, kutotafuta kubadili mfumo wa China, miungano yake kutoilenga China, kutounga mkono Taiwan, kujitenga na China na kutotafuta mgogoro na China. Wakati Blinken akifanya ziara nchini China, wataalam wamekuwa wakitoa mitazamo tofauti na kutathmini ziara hiyo. Hu Xinbo ni mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya Marekani katika chuo kikuu cha Fudan mjini Shanghai. Wakati wa ziara yangu mjini Washington, nilimuuliza ofisa wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani ikiwa maelezo yote ya ziara ya Blinken nchini China yamekamilika. Alisema hapana, kwani baadhi ya maelezo yanaweza yasikamilishwe hadi dakika ya mwisho. Marekani haiwezi kutarajia kushirikiana na China kwa upande mmoja, huku ikiweka masharti 31 ya China kwenye orodha yake ya vikwazo. La muhimu zaidi, Bwana Blinken anahitaji kuangalia kila kitu kwa makini linapokuja suala la jinsi anavyoitazama China, kurekebisha mtazamo wake kuhusu China na kuonyesha heshima zaidi kwa kanuni zetu na mambo ya msingi. Naye msomi Eina Tangen katika taasisi ya Taiho anasema kwamba Marekani inapaswa kuheshimu msimamo wa kila nchi, lakini sio kuitaka dunia ifuate mwelekeo mmoja tu wa demokrasia ambao unatolewa na Marekani. Namaanisha kutoka upande wa Marekani ni hadithi ile ile ya zamani. Upekee wa Marekani, wazo kwamba dunia inapaswa kufuata wazo moja la demokrasia na ubepari wa huria. Kwa upande wa China ni tofauti kabisa. Wanasema tazama, kila nchi ni huru, kila nchi inapaswa kufuata njia yake na kuwe na kanuni zilizokubaliwa kuhusu usalama, maendeleo na pia heshima kwa kila nchi. For each country.